Tumechukua safari sasa tunaelekea tunaenda kuwatembeza pahali panaitwa Lumale. Na tukienda kuwatembeza uone daraja ya Mungu na maajabu ya Mungu. Ndio. Na ukiona maajabu ya Mungu hata utashangaa. Ya, hi guys. Sasa tunaenda tukiwazungusha. Tuone maajabu ya Mungu. Kama hujawahi ona maajabu ya Mungu leo utaiona. Tutaenda mpaka huko ndani tujione, alafu tutarudi na kuamini sasa. Kwa hivyo niko kwa barabara, msidhani naenda wapi. Tunaelekea, hizi ni mbuzi unaziona, na tunaelekea kuenda kuona maajabu ya Mungu. Sasa twende tuone maajabu ya Mungu. Haka ni kambuzi. Kwa hivyo I thank God by the way, watu wa subscribe, na tutaonesha content mingi sana zinakaa, na tutakuwa tukiwaeka mbele sana. Watu wangu, mafansi wangu, thanks sana, God bless you, sindio? Ya, tutaonesha hiyo. By the way, visit uone kama inaweza kumake you happy. Sasa.